Naam. Katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo ikiwa siku ya walemavu duniani. Niko katika eneo ambalo lilitengwa rasmi kwa walemavu katika kaunti hii. Baadhi yao tu kuweza kufanya kazi zao. Na nitakuwa nikizungumza na baadhi yao kuweza kujua ni vipi wanaendesha kazi zao na ni vipi baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba. Kwa mfano wakati huu ukitazama hapa Eldoret, hali ya anga si nzuri na mvua inataka kunyesha katika maeneo haya, mvua huwa inanyesha katika maeneo haya. Na mahali ambapo walemavu hao huwa wanatekeleza kazi zao hapa ni maeneo ambayo ni wazi. Kwa hivyo inamaanisha wakati ambapo mvua huja katika maeneo haya wao hupata shida. Na vile vile siku za jua pia wao hupata hiyo shida. Na nitaongea labda na mmoja wao aweze kujitambulisha na aweze kutueleza ni vipi wanaendesha kazi zao katika eneo hili na ni vipi waliweza kupata nafasi hii. Karibu. Haya. Kwa majina naitwa Martin Omondi. Jinsi ambavyo tuliweza kupata sehemu hii, tuliweza kuangaishwa kidogo na serikali ya county, lakini tunashukuru sana His Excellency Governor kwa vile aliweza kutoa amri ya kwamba tuweze kufanya kazi mahala hapa na tukafurahia. Jambo ambao pia tunaomba ni kwamba vile umesikia maeneo haya ni wazi, tunaomba tutengenezewe masheds. Sisi kama wafanyabiashara tunapenda hii kazi yetu na hii ndio utulisha kila wakati na pia imefanya tumepata sehemu ambao tunaweza jisaidia. So tunaomba serikali ya county, hata serikali kuu na wahisani wengine ya kwamba waweze kufika mahali hapa na waweze kuona jinsi ambavyo tunaweza tengenezewa shed ili tuweze kuwa tunafanya kazi ndani ya shed. Na labda kumekuwa na mchakato wa mambo ya kubadilisha sheria. Ni vipi labda sheria nyinyi kama walemavu katika kaunti hii sheria imeweza kuathiri? Okay, katika hali ya kubadilisha sheria nitaongea kidogo kuhusiana na BBI. Mimi ninaomba Wakenya waweze kusoma hiyo BBI kwa makini. Sisi kwa vile tumeiangalia tujiona makosa yote ambayo iko, lakini jinsi ambavyo tunaangalia kule juu tunaona kuna ubishi ambao inaendelea. So kama kuna mahali popote ambapo iko na shida ama tashwishi waweze kutekeleza ili iweze kunufaisha kila Mkenya na pia sisi tuhusishe. Manake ndio kuna hii National Council for Person with Disability, lakini tunaona bado kuna shida kidogo manake ijefikia watu wote, hasa wale ambao wako mashinani ijewafikia vizuri. So unapata mara mingi sana bado wanauliza jinsi gani ambao wataweza kufikia mambo hayo, lakini tunashukuru kwa wale ambao wameweza kufikiwa, naona wamesaidika. So tunaomba hiyo sheria iweze kutekeleza hayo maneno ni iweze kuongea vizuri ili hata wale walio mashinani ambao wana information wakue wakipate information. Labda nyinyi kama ama wewe kama mlemavu, siku hii ya labda ya walemavu duniani, ni nini ambacho unaweza sherekea siku hii ya leo? Okay, siku hii kama ya walemavu duniani, jambo ambao naweza sherekea, ninaweza omba ya kwamba waweze kuangalia jinsi ambavyo walemavu wako na waweze kupata vile wanasaidika vizuri, manake bado wengi ukiona bado wengi wako katika ma street wanaomba, wengi bado wanategemea wengine, lakini hatungependa jambo kama hiyo. Tungependa kila mtu vile sisi tuko na uwezo hapa tunafanya kazi zetu, tungependa kila mwingine aweze kufanya kazi yake vile tunavyofanya. Kwa hivyo jambo ambayo inatakani ongelewe kwa makini ni vile ambavyo hao wanaweza patikana na waweze kufanya kazi zao bila kusaidiwa. Na labda kuna lile baraza ambalo huwa linasaidia walemavu kwa kuwakilisha nyinyi kama walemavu. Je, baraza hili limeweza kushughulikia masuala yenu? Kwa sababu kuna wale ambao huwa wanalalamika kwamba hawaangaliwi, masuala yao haangaziwi katika baraza hilo. Je, labda kuna masuala ambayo labda mnaweza taka yaweze kubadilishwa?
Okay, maswali ambao tu ningependa aweze kubadilishwa kwa sasa, kwa vile ukienda katika kila pahali ambapo unaenda kutafuta usaidizi, unaulizwa ile kadi ya National Person with Disability. Na inasikitisha kuona kwamba hata sasa kuna wengine ambao hawana hiyo kadi na wameapply miaka mbili, miaka tatu imeweza kuisha na wajepata hiyo kadi. Na kila mahali ambapo unaenda, hata ukienda kutafuta mambo ya kuweviwa tax, unaulizwa hiyo kadi. Sasa tungependa wabadilishe hiyo sheria ili au watu waweze kupata hizo kadi haraka, sababu ndio vitu za kusaidia. So watekeleze hao maneno haraka iwezekanavyo. Mwisho pia ningependa kuomba hao watu ambao wako kwa kazi kama kwa street kama sisi, tungehitaji capitals za kazi. Manake unaona capital huwa inatusumbua. Katika hiyo baraza hatujewahi kusikia capital. Kwa hivyo tunataka watengeneze hiyo sheria ili tuweze kupata capital kwa haraka. Naam, hayo ni kutoka kwa walemavu siku hii ambayo ni yao ya kukumbuka kwamba walemavu katika jamii wanafaa kuzingatiwa. Na kwa sababu ya mvua ambayo nilikuwa nimezungumzia hapo awali, ni mmoja wapo wa changamoto kuu kwa hawa walemavu ambao wanafanyia shughuli zao hapa, na hakuna chochote ambacho wamewekewa kama kivuli cha kuweza kuwazuia katika tatizo hilo. Na kwa sasa mvua imeanza na italazimu tuweze kukatiza mahojiano haya. Lakini kila ambacho tutakumbuka kwamba ama ile changamoto kuu ambayo labda tunaweza kuizungumzia ni ile ambayo sasa hawa wakati huu ambapo mvua imeanza, ni vipi watazidi kuwa katika eneo hili kuendelea na shughuli zao. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chetwa.